Okay, mtazamaji wa Ask TV, leo tupo katika kipindi je, walitambua hili? Watu wengi wakiwa kijiuliza kuwa mabaki ya safina ya Nuhu bado yanaonekana. Leo tunakupeleka katika nchi ya Uturuki ambapo kuna mlima ule wa Ararat unapatikana huko. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 4 inaelezea kuwa safina ya Nuhu ilitua katika mlima mmoja ambao kwa jina unaitwa Ararat. Kwa hiyo ukiendelea kufuatilia unakuja kugundua kuwa mlima huu wa Ararat unapatikana nchini Uturuki. Hebu turejee gazeti moja la nchini Uingereza linavyoelezea. Kwa mujibu wa gazeti la Sani la nchini Uingereza, ile safina ya Nuhu ambayo Wakristo na wasomaji wa Biblia wameisoma au kuisimbia, inasemekana ipo nchini Uturuki kwenye umbali wa futi 13,000 katika mlima mmoja nchini humo. Kikundi cha wainjilisti na wavumbuzi wa mambo ya kale, archaeologists kutoka China na Uturuki, wamesema kuwa wameyapata mabaki ya vipande vya mbao katika mlima Ararat ulioko mashariki mwa Uturuki. Wavumbuzi hao wamesema kuwa kipimo cha kung'amua umri wa vitu kwa kitaalamu carbon dating kinathibitisha kuwa mabaki hayo yana umri wa miaka 4,800, muda ambao unashabiliana na muda unaosomeka katika vitabu vya dini na historia kuwa ndipo safina hiyo ilipoelea juu ya maji. Kwa hiyo basi hapo wamethibitisha, lakini kweli ukiendelea ukienda katika huo mlima wa Ararat ukiangalia utakuta sehemu moja inaonyesha kama boti kubwa imetua. Sasa basi hayo ndipo akapelekea kuwa hao wavumbuzi kuwa ni mabaki ya ile safina, kwa maana katika huo mlima ambao inavyoonyesha katika picha hapo hivi ambayo unaiona hapo mbele hapo, ndipo inavyoonyesha mabaki ya hii hapo hivi ambayo inaohisiwa kuwa ndio safina ya Nuhu. Mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe Wasu TV popote ulipo, na sisi tupo.